So tumewaambia wachaneni kutusumbua na masufuria kwa kichwa. Twende shambani. Twende tuzalishe chakula. Na mimi nataka niwahakikishie kwa makadirio yetu, our projection, mwaka uliopita tulizalisha makunia milioni 44 last year. Saa hizi kwa makadirio yetu tunangojea magunia milioni 61. Tumeongeza by 15 million bags. Na mimi ninapanga ile mbolea mulitumia milioni 1 mwaka huu. Mimi mwaka ujao nimewapangia mbolea milioni 2 hapa wazingisho. Wewe mtu mkulima, wacha nikupatie habari kwa sababu mimi ni mmoja wao. Wewe ukutumia mbolea 1 kwa eka 1 utapata magunia 13, 14, 15. Lakini ukitumia magunia 2, si ndio? Na uongeze top dressing, utapata magulia 20, 25, 30. Kwa ile ile tu shamba. Na utalima vile ungelima. Na utapalilia vile ungepalilia. Na utafanya ile kazi yote. Lakini ukiongeza tu mbolea peke yake, una double ya production. Ndio mimi nataka niwaambie wakulima. Kwa sababu nimeteremusha hii bei, kutoka huko 7,000, imefika 2,500. Jameni, badala ya kununua 1, nunua 2. Ndio upate, badala ya kupata 15 bucks per acre, upate 25. Sio ni hesabu mzuri? Sasa nikuulize hata kama ujui hesabu. Umeongeza 2,500. Umepata extra magunia 10. Magunia 10 ni karibu 50,000. Sasa wewe, ukiinvest 2,500, nikufanyia hesabu. Na upate 50,000. Sio ni hesabu mzuri? Ama namna gani? Si ni bora hata ni bora kuliko kuweka pesa kwa bank? Ama namna gani? So mutafanya hiyo mpango? Na kwa hiyo mpango, mimi siwaambi, mimi niko katikati ya hiyo hesabu. Hata mimi nafanya hiyo kazi hapa nyumbani. Si mnajua hivyo? So, nawauliza wakulima wa Kenya, we are going to double fertilizer available to farmers next year. From this year's 5 million bags, we will go to 10 million bags next year so that we can improve our production of the stable maize crop from 44 million to 75 million bags. Ndio tuondoe hii matatizo ya njaa completely na tusuluhishe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni?